Sai mas tira tu a bufala. Watch o falam sai mas tira tu a bufala. Caribuni mano. Buda mas tira tu a bufala. Buda. Mali bro, Mali. Quando me import. Mali tu mano. Mali free. Ah, o meu dinheiro é Buda. O meu dinheiro é Buda. What's up? Eu já sei a palavra tu mano. Buda, vai ficar porque não é. Spinda bot. Amanhã ainda posso spinda bot. Apa negócio na chupa? Lá foi som zai. De uma partida zomu fa. Lazima ufanye dea. Lazima dei fanyo. Ndio dea. Ina dea nini Julius? Niko ready. Tunataka kukudea. Niko ready. Mimi ndio nipin. Go home. Mimi nilisikia mtu akisema dea ukipewa unafanya. Dea ukipewa unafanya. Ama ulisemaje bro? Ulisemaje bro? Dea ukipewa. Acha nifunge mlango baje come. Dea ukipewa na? Bari mtu. Dea ukipewa una? Unafanya. Twende tu home. Cheki. Dea ukipewa unafanya nini? Boda. Dea ukipewa unafanya bana. Dea ukipewa unafanya. Amwezi mcheza hivyo boda. Sitana wawili, wasitana wawili. Boda. Three some. Drama. Hey. Drama. Arab drama, Ole drama, Sheikh drama, zote.